GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, welcome to GenX Online TV. I hope you well and good. That's the time. Subscribe, like na ku comment ili mladi wewe kwanza kupata habari na details nyingi zaidi kuhusu masuala ya kimichezo. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo moja kati ya vitu vikubwa tunavyotamani kuvitazama haswa katika masuala ya kimichezo ni juu ya mchezo mkubwa kabisa ambapo timu ya Young Africa leo ikiwa ile siku yao kabisa special wanayoita siku ya wananchi, mchezo ambao utakuwa ni wa kutambulisha wachezaji wapya kwa kikosi cha Young Africa, lakini pia vile vile ni siku ambayo imekuwa adhimu sana kwa klabu hii kwa sababu ndio siku kama kilele cha furaha au sherehe katika kikosi chao, lakini pia vile vile haswa mashabiki na wachezaji kwa pamoja wanakutana na kusherehekea kwa mchezo mmoja takatifu, mchezo mmoja mkubwa na wa kupendeza zaidi. Leo mchezo ambao Yanga watakutana na timu ya Zanaco, moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri sana katika ligi ya kule nchini kwao. Sasa kitu kikubwa ambacho labda haufahamu ni kwamba katika mchezo huu kuna mengi au katika tamasha hili ambapo timu ya Young Africa leo wanasherehekea kama siku ya wananchi, kuna vitu vikubwa vingi ambavyo vitakuwa vinaendelea kama vile special appearance ya wasanii wakubwa kutoka Africa, lakini pia vile vile na wasanii wa ndani wa Africa. Moja ya wasanii wakubwa ambao watakuwepo ni kati ya msanii kama Koffi Olomide ambaye yeye atakuja kuperform katika uwanja wa Mkapa Stadium katika mchezo huu mkubwa kati ya timu ya Young Africa dhidi ya timu ya Zanaco. Mengi ambayo yatajiri, lakini pia vile vile na uwepo wa Haji Manara, mchezaji msemaji huyu wa zamani wa klabu ya Simba, yeye pia atakuwepo ni miongoni mwa watu ambao washereheshaji wakubwa kabisa katika mchezo huu hapa, ambapo timu kubwa, timu ambayo ina watu wengi, timu ambayo inakubalika sana katika nchi ya Afrika, sana sana nchini Tanzania, katika bara la Afrika, lakini vile vile katika nchi ya Tanzania, nazungumzia timu ya Young Africa. Leo wana mengi ambayo wanaenda kuyatoa pale katika uwanja wa Mkapa Stadium, ambapo sherehe hizi zinaanza muda si mrefu kwa majira yetu huku ya Tanzania bara, kwa masaa ya Afrika ya Mashariki pia kwa majira ya saa 7 majambo yanaanza mpaka pale kuelekea kwa majira ya saa 10 kwenda saa 11 mchezo huu ambapo utakuwa unachezwa. Tunatarajia kuyaona mengi, tunatarajia kuona mchezo huu ambao aina yake, ambapo timu ya Young Africa kuna wachezaji wengi sana ambao watakuwepo leo, ambao wengi wanawasubiri kuona uwezo wao, lakini pia vile kuona kile ambacho kitakuwa kinajiri kuelekea kwa mchezo huu mkubwa ambapo timu ya Young Africa watakumbana na timu ya Zanaco. Wengi pia mashabiki wana mengi ya kusema, je, ni kipi na ni lipi ambalo litaenda kujitokeza katika mchezo huu mkubwa, mchezo huu ambao wenye furaha zaidi kwa mashabiki, kuwafanya mashabiki kuwa na amani, kuwa na ile hali ya shauku kujua je timu yao imefikia uwezo upi. Mimi nakukumbusha wewe kwako tu usiache kusubscribe. Bonyeza alama ya kengele ili mradi upate details na habari nyingi kupitia hapa ndani ya GenX Online TV, maana hapa ndio sehemu murua zaidi kukupa yale ambayo yanakuwa yanajiri haswa kuhusu masuala ya kimichezo na burudani. Mimi naitwa Mr. Chiwaga, that's my name, tuko mitisha zaidi. Sasa unaambiwa ni kipi Manara ambacho amekiandaa kuelekea kwa mchezo huu? Ni kipi ambacho Manara amekipanga kukionyesha kuelekea kwa mchezo huu? Natumaini watu wengi zaidi wanatamani kujionea mengi zaidi mazuri katika klabu yao ya Young Africa, lakini pia vile vile wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao wanatamani kujionea mengi zaidi katika klabu hii ya Young Africa. Yote haya utayaona kupitia hapa ndani ya GenX Online TV. Manara leo atakuwa na kipi au anamsema upi mpya ambao mashabiki wanatamani kuona? Miongoni mwa wasanii ambao kutokea Tanzania wataweza kuperform, kuna mtu afahamikaye kama Juma Nature, lakini pia vile vile Mheshimiwa Temba, mtu kama Nandi, mtu kama Shishi Baby, mtu kama Bilnenga, wasanii wengi kama mtu kama Baba Levo. Hao ni miongoni mwa wasanii ambao wataperform, lakini pia vile vile msanii kutoka kule nchini Congo afahamikaye kama Koffi Olomide naye atakuwa ni miongoni mwa wadau ambao au wasanii wakubwa ambao wanaenda kufurahisha mashabiki haswa, na yeye akiwa ni miongoni mwa watu ambao wanaipenda kindakindaki klabu ya Young Africa. Wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao sasa hivi tunakukumbusha, tunakuhamasisha, tunakuhitaji uwe ni
miongoni mwa watu wa mwanzoni kabisa kuweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, ili mradi niwe rahisi kujua kufahamu yale yote ambayo yanaenda kuendelea katika masuala ya kisoka. Na kama unavyofahamu, timu ya Yanga bwana ni timu ambayo tunasema ni ya wananchi, na timu ya wananchi inakuwa na mambo mengi. Timu ya wananchi inakuwa ina tunasema ina msukumo haswa ikiwa uwanjani, ina msukumo haswa wakiwa kuelekea katika michezo yao ya club. Na kukumbusha tu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, ili mradi uwe wa kwanza kupata habari, details na matukio yote kupitia hapa hapa ndani ya GeneX Online TV. Ebare, ciao. GeneX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, welcome to GeneX Online TV. I hope you well and good. That's the time. Subscribe, like na kucomment, ili mradi wewe kwanza kupata habari na details nyingi zaidi kuhusu masuala ya kimichezo. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo moja kati ya vitu vikubwa tunavyotamani kuvitazama haswa katika masuala ya kimichezo ni juu ya mchezo mkubwa kabisa, ambapo timu ya Young Africa leo ikiwa ile siku yao kabisa special wanayoita siku ya wananchi, mchezo ambao utakuwa ni wa kutambulisha wachezaji wapya kwa kikosi cha Young Africa. Lakini pia vile vile ni siku ambayo imekuwa adhimu sana kwa klabu hii, kwa sababu ndio siku kama kilele cha furaha au sherehe katika kikosi chao, lakini pia vile vile haswa mashabiki na wachezaji kwa pamoja wanakutana na kusherehekea kwa mchezo mmoja takatifu, mchezo mmoja mkubwa na wa kupendeza zaidi. Leo mchezo ambao Yanga watakutana na timu ya Zanaco, moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri sana katika ligi ya kule nchini kwao. Sasa kitu kikubwa ambacho labda haufahamu ni kwamba katika mchezo huu kuna mengi, au katika tamasha hili ambapo timu ya Young Africa leo wanasherehekea kama siku ya wananchi, kuna vitu vikubwa vingi ambavyo itakuwa vinaendelea, kama vile special appearance ya wasanii wakubwa kutoka Afrika, lakini pia vile vile na wasanii wa ndani wa Afrika. Moja ya wasanii wakubwa ambao watakuwepo ni kati ya msanii kama Koffi Olomide, ambaye yeye atakuja kuperform katika uwanja wa Mkapa Stadium katika mchezo huu mkubwa kati ya timu ya Young Africa dhidi ya timu ya Zanaco. Mengi ambayo yatajiri, lakini pia vile vile na uwepo wa Haji Manara, mchezaji msemaji huyu wa zamani wa klabu ya Simba, yeye pia atakuwepo ni miongoni mwa watu ambao washereheshaji wakubwa kabisa katika mchezo huu hapa, ambapo timu kubwa, timu ambayo ina watu wengi, timu ambayo inakubalika sana katika nchi ya Afrika, sana sana nchini Tanzania, katika bara la Afrika, lakini vile vile katika nchi ya Tanzania. Nazungumzia timu ya Young Africa, leo wana mengi ambayo wanaenda kuyatoa pale katika uwanja wa Mkapa Stadium, ambapo sherehe hizi zinaanza muda si mrefu kwa majira yetu huku ya Tanzania bara, kwa masaa ya Afrika ya mashariki pia kwa majira ya saa 7 majambo yanaanza, mpaka pale kuelekea kwa majira ya saa 10 kwenda saa 11 mchezo huu ambao utakuwa unachezwa. Tunatarajia kuyaona mengi, tunatarajia kuona mchezo huu ambao wa aina yake, ambapo timu ya Young Africa kuna wachezaji wengi sana ambao watakuwepo leo, ambao wengi wanawasubiri kuona uwezo wake, uwezo wao, lakini pia vile kuona kile ambacho kitakuwa kinajiri kuelekea kwa mchezo huu mkubwa, ambapo timu ya Young Africa watakumbana na timu ya Zanaco. Wengi pia mashabiki wana mengi ya kusema, je, ni kipi na ni lipi ambalo litaenda kujitokeza katika mchezo huu mkubwa, mchezo huu ambao wenye furaha zaidi kwa mashabiki, kuwafanya mashabiki kuwa na amani, kuwa na ile hali ya shauku kujua, je, timu yao imefikia uwezo upi. Mimi nakukumbusha wewe kwako tu, usiache kusubscribe, bonyeza alama ya kengele, ili mradi upate details na habari nyingi kupitia hapa hapa ndani ya GeneX Online TV, maana hapa ndio sehemu murua zaidi kukupa yale ambayo yanakuwa yanajiri haswa kuhusu masuala ya kimichezo na burudani. Mimi naitwa Mr. Chiwaga, that's my name, tukometisha zaidi. Sasa unaambiwa ni kipi Manara ambacho amekiandaa kuelekea kwa mchezo huu, ni kipi ambacho Manara amekipanga kukionyesha kuelekea kwa mchezo huu. Natumaini watu wengi zaidi wanatamani kujionea mengi zaidi mazuri katika klabu yao ya Young Africa, lakini pia vile vile wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao wanatamani kujionea mengi zaidi katika klabu hii ya Young Africa. Yote haya utayaona kupitia hapa hapa ndani ya
Genex Online TV. Yeah, manara leo natakuwa na kipi au wanamsema upi mpya ambao mashabiki wanatamani kuona. Miongoni mwa wasanii ambao kutokea Tanzania wataweza kuperform, kuna mtu afahamikaye kama Juma Nature, lakini pia vile vile mheshimiwa Temba, mtu kama Nandi, mtu kama Shishi Baby, mtu kama Bilnenga, wasanii wengi kama mtu kama Baba Levo. Hao ni miongoni mwa wasanii ambao wataperform, lakini pia vile vile msanii kutoka kule nchini Congo afahamikaye kama Koffi Olomide naye atakuwa ni miongoni mwa wadau ambao au wasanii wakubwa ambao wanaenda kufurahisha mashabiki, haswa na yeye akiwa ni miongoni mwa watu ambao wanaipenda kindakindaki club ya Young Africa. Wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao sasa hivi tunakukumbusha, tunakuhamasisha, tunakuhitaji uwe ni miongoni mwa watu wa mwanzoni kabisa kuweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, ili mradi iwe rahisi kujua kufahamu yale yote ambayo yanaenda kuendelea katika masuala ya kisoka. Na kama unavyofahamu, timu ya Yanga bwana ni timu ambayo tunasema ni ya wananchi, na timu ya wananchi inakuwa na mambo mengi. Timu ya wananchi inakuwa ina tunasema ina msukumo haswa ikiwa uwanjani, ina msukumo haswa wakiwa kuelekea katika michezo yao ya club. Na kukumbusha tu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, ili mradi uwe wa kwanza kupata habari, details na matukio yote kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Bye, ciao. Genex Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, welcome to Genex Online TV. I hope you well and good. That's the time. Subscribe, like na kucomment, ili mladi wewe kwanza kupata habari na details nyingi zaidi kuhusu masuala ya kimichezo. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo moja kati ya vitu vikubwa tunavyotamani kuvitazama haswa katika masuala ya kimichezo ni juu ya mchezo mkubwa kabisa, ambapo timu ya Young Africa leo ikiwa ile siku yao kabisa special wanayoita siku ya wananchi, mchezo ambao utakuwa ni wa kutambulisha wachezaji wapya kwa kikosi cha Young Africa. Lakini pia vile vile ni siku ambayo imekuwa adhimu sana kwa klabu hii, kwa sababu ndio siku kama kelele cha furaha au sherehe katika kikosi chao, lakini pia vile vile haswa mashabiki na wachezaji kwa pamoja wanakutana na kusherehekea kwa mchezo mmoja takatifu, mchezo mmoja mkubwa na wa kupendeza zaidi. Leo mchezo ambao Yanga watakutana na timu ya Zanaco, moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri sana katika ligi ya kule nchini kwao. Sasa kitu kikubwa ambacho labda haufahamu ni kwamba katika mchezo huu kuna mengi, au katika tamasha hili ambapo timu ya Young Africa leo wanasherehekea kama siku ya wananchi, kuna vitu vikubwa vingi ambavyo vitakuwa vinaendelea, kama vile special appearance ya wasanii wakubwa kutoka Afrika, lakini pia vile vile na wasanii wa ndani wa Afrika. Moja ya wasanii wakubwa ambao watakuwepo ni kati ya msanii kama Koffi Olomide, ambaye yeye atakuja kuperform katika uwanja wa Mkapa Stadium katika mchezo huu mkubwa kati ya timu ya Young Africa dhidi ya timu ya Zanaco. Mengi ambayo yatajiri, lakini pia vile vile na uwepo wa Haji Manara, msemaji huyu wa zamani wa klabu ya Simba. Yeye pia atakuwepo ni miongoni mwa watu ambao washereheshaji wakubwa kabisa katika mchezo huu hapa, ambapo timu kubwa, timu ambayo ina watu wengi, timu ambayo inakubalika sana katika nchi ya Afrika, sana sana nchini Tanzania, katika bara la Afrika, lakini vile vile katika nchi ya Tanzania. Nazungumzia timu ya Young Africa. Leo wana mengi ambayo wanaenda kuyatoa pale katika uwanja wa Mkapa Stadium, ambapo sherehe hizi zinaanza muda si mrefu kwa majira yetu huku ya Tanzania bara, kwa masaa ya Afrika ya Mashariki pia kwa majira ya saa 7 majambo yanaanza, mpaka pale kuelekea kwa majira ya saa 10 kwenda saa 11 mchezo huu ambao utakuwa unachezwa. Tunatarajia kuyaona mengi, tunatarajia kuona mchezo huu ambao wa aina yake, ambapo timu ya Young Africa kuna wachezaji wengi sana ambao watakuwepo leo, ambao wengi wanawasubiri kuona uwezo wake, uwezo wao, lakini pia vile kuona kile ambacho kitakuwa kinajiri kuelekea kwa mchezo huo mkubwa, ambapo timu ya Young Africa watakumbana na timu ya Zanaco. Wengi pia mashabiki wana mengi ya kusema. Je, ni kipi na ni lipi ambalo litaenda kujitokeza katika mchezo huo mkubwa, mchezo huo ambao wenye furaha zaidi kwa mashabiki, kuwafanya mashabiki kuwa na amani, kuwa na ile hali ya shauku kujua je timu yao imefikia uwezo upi.
Mimi nakukumbusha wewe kwako tu usiache kusubscribe. Bonyeza alama ya kengele ili mradi upate details na habari nyingi kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV, maana hapa ndio sehemu murua zaidi kukupa yale ambayo yanakuwa yanajiri haswa kuhusu masuala ya kimichezo na burudani. Mimi naitwa Mr. Chiwaga, that's my name, utakuwa umetisha zaidi. Sasa unaambiwa ni kipi Manara ambacho amekiandaa kuelekea kwa mchezo huu? Ni kipi ambacho Manara amekipanga kukionyesha kuelekea kwa mchezo huu? Natumaini watu wengi zaidi wanatamani kujionea mengi zaidi mazuri katika club yao ya Young Africa, lakini pia vile vile wewe pia miongoni mwa wadau ambao wanatamani kujionea mengi zaidi katika club hii ya Young Africa. Yote haya utayaona kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Yeah, Manara leo atakuwa na kipi au anamsema upi mpya ambao mashabiki wanatamani kuona? Miongoni mwa wasanii ambao kutokea Tanzania wataweza kuperform, kuna mtu afahamikaye kama Juma Nature, lakini pia vile vile mheshimiwa Temba, mtu kama Nandi, mtu kama Shish Baby, mtu kama Bilnenga, wasanii wengi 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 kama mtu kama Baba Levo. Hao ni miongoni mwa wasanii ambao wataperform, lakini pia vile vile msanii kutoka kule nchini Congo afahamikaye kama Koffi Olomide naye atakuwa ni miongoni mwa wadau ambao au wasanii wakubwa ambao wanaenda kufurahisha mashabiki haswa, na yeye akiwa ni miongoni mwa watu ambao wanaipenda kindakindaki club ya Young Africa. Wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao sasa hivi tunakukumbusha, tunakuhamasisha, tunakuhitaji uwe ni miongoni mwa watu wa mwanzoni kabisa kuweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, ili mradi iwe rahisi kujua kufahamu yale yote ambayo yanaenda kuendelea katika masuala ya kisoka. Na kama unavyofahamu timu ya Yanga bwana ni timu ambayo tunasema ni ya wananchi, na timu ya wananchi inakuwa na mambo mengi. Timu ya wananchi inakuwa ina tunasema ina msukumo haswa ikiwa uwanjani, ina msukumo haswa wakiwa kuelekea katika michezo yao ya club. Na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi uwe wa kwanza kupata habari, details na matukio yote kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Bye, ciao. Genex Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to Genex Online TV. I hope you well and good. That's your time. Subscribe, like na kucomment ili mladi uwe kwanza kupata habari na details nyingi zaidi kuhusu masuala ya kimichezo. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo moja kati ya vitu vikubwa tunavyotamani kuvitazama haswa katika masuala ya kimichezo ni juu ya mchezo mkubwa kabisa ambapo timu ya Young Africa leo ikiwa ile siku yao kabisa special wanayoita siku ya wananchi, mchezo ambao utakuwa ni wa kutambulisha wachezaji wapya kwa kikosi cha Young Africa. Lakini pia vile vile ni siku ambayo imekuwa adhimu sana kwa klabu hii kwa sababu ndio siku kama kelele cha furaha au sherehe katika kikosi chao, lakini pia vile vile haswa mashabiki na wachezaji kwa pamoja wanakutana na kusherehekea kwa mchezo mmoja takatifu, mchezo mmoja mkubwa na wa kupendeza zaidi. Leo mchezo ambao Yanga watakutana na timu ya Zanaco, moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri sana katika ligi ya kule nchini kwao. Sasa kitu kikubwa ambacho labda haufahamu ni kwamba katika mchezo huu kuna mengi au katika tamasha hili ambapo timu ya Young Africa leo wanasherehekea kama siku ya wananchi, kuna vitu vikubwa vingi ambavyo vitakuwa vinaendelea kama vile special appearance ya wasanii wakubwa kutoka Africa, lakini pia vile vile na wasanii wa ndani wa Africa. Moja ya wasanii wakubwa ambao watakuwepo ni kati ya msanii kama Koffi Olomide ambaye yeye atakuja kuperform katika uwanja wa Mkapa Stadium katika mchezo huu mkubwa kati ya timu ya Young Africa dhidi ya timu ya Zanaco. Mengi ambayo yatajiri, lakini pia vile vile na uwepo wa Haji Manara, msemaji huyu wa zamani wa klabu ya Simba. Yeye pia atakuwepo ni miongoni mwa watu ambao washereheshaji wakubwa kabisa katika mchezo huu hapa, ambapo timu kubwa, timu ambayo ina watu wengi, timu ambayo inakubalika sana katika nchi ya Afrika
sana sana nchini Tanzania, katika bara la Afrika, lakini vile vile katika nchi ya Tanzania. Nazungumzia timu ya Young Africa. Leo wana mengi ambayo wanaenda kuyatoa pale katika uwanja wa Mkapa Stadium, ambapo sherehe hizi zinaanza muda si mrefu kwa majira yetu huku ya Tanzania bara, kwa masaa ya Afrika ya Mashariki pia, kwa majira ya saa 7 majambo yanaanza mpaka pale kuelekea kwa majira ya saa 10 kwenda saa 11 mchezo huu ambapo utakuwa unachezwa. Tunatarajia kuyaona mengi, tunatarajia kuona mchezo huu ambao wa aina yake, ambapo timu ya Young Africa kuna wachezaji wengi sana ambao watakuwepo leo, ambao wengi wanawasubiri kuona uwezo wake, uwezo wao, lakini pia vile kuona kile ambacho kitakuwa kinajiri kuelekea kwa mchezo huo mkubwa, ambapo timu ya Young Africa watakumbana na timu ya Zanaco. Wengi pia mashabiki wana mengi ya kusema, je, ni kipi na ni lipi ambalo litaenda kujitokeza katika mchezo huo mkubwa, mchezo huo ambao wenye furaha zaidi kwa mashabiki, kuwafanya mashabiki kuwa na amani, kuwa na ile hali ya shauku kujua je timu yao imefikia uwezo upi. Mimi nakukumbusha wewe kwako tu usiache kusubscribe. Bonyeza alama ya kengele ili mradi upate details na habari nyingi kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV, maana hapa ndio sehemu murua zaidi kukupa yale ambayo yanakuwa yanajiri haswa kuhusu masuala ya kimichezo na burudani. Mimi naitwa Mr. Chiwaga, that's my name, to competition zaidi. Sasa unaambiwa ni kipi Manara ambacho amekiandaa kuelekea kwa mchezo huu? Ni kipi ambacho Manara amekipanga kukionyesha kuelekea kwa mchezo huu? Natumaini watu wengi zaidi wanatamani kujionea mengi zaidi mazuri katika klabu yao ya Young Africa, lakini pia vile vile wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao wanatamani kujionea mengi zaidi katika klabu hii ya Young Africa. Yote haya utayaona kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Yeah, Manara leo atakuwa na kipi au anamsema upi mpya ambao mashabiki wanatamani kuona? Miongoni mwa wasanii ambao kutokea Tanzania wataweza kuperform, kuna mtu afahamikaye kama Juma Nature, lakini pia vile vile Mheshimiwa Temba, mtu kama Nandi, mtu kama Shishi Baby, mtu kama Bilnenga, wasanii wengi kama mtu kama Baba Levo. Hao ni miongoni mwa wasanii ambao wataperform, lakini pia vile vile msanii kutoka kule nchini Congo afahamikaye kama Koffi Olomide, naye atakuwa ni miongoni mwa wadau ambao au wasanii wakubwa ambao wanaenda kufurahisha mashabiki haswa, na yeye akiwa ni miongoni mwa watu ambao wanaipenda kindakindaki club ya Young Africa. Wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao sasa hivi tunakukumbusha, tunakuhamasisha, tunakuhitaji uwe ni miongoni mwa watu wa mwanzoni kabisa kuweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, ili mradi iwe rahisi kujua kufahamu yale yote ambayo yanaenda kuendelea katika masuala ya kisoka. Na kama unavyofahamu timu ya Yanga bwana ni timu ambayo tunasema ni ya wananchi, na timu ya wananchi inakuwa na mambo mengi. Timu ya wananchi inakuwa ina tunasema ina msukumo haswa ikiwa uwanjani, ina msukumo haswa wakiwa kuelekea katika michezo yao ya club. Na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi uwe wa kwanza kupata habari, details na matukio yote kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Ebare, ciao. Genex Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to Genex Online TV. I hope you well and good. That's the time. Subscribe, like na kucomment ili mladi uwe kwanza kupata habari na details nyingi zaidi kuhusu masuala ya kimichezo. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo moja kati ya vitu vikubwa tunavyotamani kuvitazama haswa katika masuala ya kimichezo ni juu ya mchezo mkubwa kabisa, ambapo timu ya Young Africa leo ikiwa ile siku yao kabisa special wanayoita siku ya wananchi, mchezo ambao utakuwa ni wa kutambulisha wachezaji wapya kwa kikosi cha Young Africa. Lakini pia vile vile ni siku ambayo imekuwa adhimu sana kwa klabu hii, kwa sababu ndio siku kama kelele cha furaha au sherehe katika kikosi chao, lakini pia vile vile haswa mashabiki na wachezaji kwa pamoja wanakutana na kusherehekea kwa mchezo mmoja takatifu, mchezo mmoja mkubwa na wa kupendeza zaidi. Leo mchezo ambao Yanga watakutana na timu ya Zanaco, moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri sana katika ligi ya kule nchini kwao. Sasa kitu kikubwa ambacho labda haufahamu ni kwamba katika mchezo huu kuna mengi, au katika tamasha hili ambapo timu ya Young Africa leo wanasherehekea
kutokea kama siku ya wananchi, kuna vitu vikubwa vingi ambavyo vitakuwa vinaendelea, kama vile special appearance ya wasanii wakubwa kutokea Afrika, lakini pia vile vile na wasanii wa ndani wa Afrika. Moja ya wasanii wakubwa ambao watakuwepo ni kati ya msanii kama Koffi Olomide, ambaye yeye atakuja kuperform katika uwanja wa Mkapa Stadium katika mchezo huu mkubwa kati ya timu ya Young Africa dhidi ya timu ya Zanaco. Mengi ambayo yatajiri, lakini pia vile vile na uwepo wa Haji Manara, msemaji huyu wa zamani wa klabu ya Simba. Yeye pia atakuwepo ni miongoni mwa watu ambao washereheshaji wakubwa kabisa katika mchezo huu hapa, ambapo timu kubwa, timu ambayo ina watu wengi, timu ambayo inakubalika sana katika nchi ya Afrika, sana sana nchini Tanzania, katika bara la Afrika, lakini vile vile katika nchi ya Tanzania. Nazungumzia timu ya Young Africa. Leo wana mengi ambayo wanaenda kuyatoa pale katika uwanja wa Mkapa Stadium, ambapo sherehe hizi zinaanza muda si mrefu kwa majira yetu huku ya Tanzania bara, kwa masaa ya Afrika ya Mashariki pia kwa majira ya saa 7 majambo yanaanza, mpaka pale kuelekea kwa majira ya saa 10 kwenda saa 11 mchezo huu ambao utakuwa unachezwa. Tunatarajia kuyaona mengi, tunatarajia kuona mchezo huu ambao aina yake, ambapo timu ya Young Africa kuna wachezaji wengi sana ambao watakuwepo leo, ambao wengi wanawasubiri kuona uwezo wake, uwezo wao, lakini pia vile kuona kile ambacho kitakuwa kinajiri kuelekea kwa mchezo huo mkubwa, ambapo timu ya Young Africa watakumbana na timu ya Zanaco. Wengi pia mashabiki wana mengi ya kusema. Je, ni kipi na ni lipi ambalo litaenda kujitokeza katika mchezo huo mkubwa, mchezo huo ambao wenye furaha zaidi kwa mashabiki, kuwafanya mashabiki kuwa na amani, kuwa na ile hali ya shauku kujua je timu yao imefikia uwezo upi. Mimi nakukumbusha wewe kwako tu usiache kusubscribe. Bonyeza alama ya kengele ili mradi upate details na habari nyingi kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV, maana hapa ndio sehemu murua zaidi kukupa yale ambayo yanakuwa yanajiri haswa kuhusu masuala ya kimichezo na burudani. Mimi naitwa Mr. Chiwaga, that's my name, to kuhamasisha zaidi. Sasa unaambiwa ni kipi Manara ambacho amekiandaa kuelekea kwa mchezo huu? Ni kipi ambacho Manara amekipanga kukionyesha kuelekea kwa mchezo huu? Natumaini watu wengi zaidi wanatamani kujionea mengi zaidi mazuri katika klabu yao ya Young Africa, lakini pia vile vile wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao wanatamani kujionea mengi zaidi katika klabu hii ya Young Africa. Yote haya utayaona kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Yeah, Manara leo atakuwa na kipi au anamsema upi mpya ambao mashabiki wanatamani kuona? Miongoni mwa wasanii ambao kutokea Tanzania wataweza kuperform, kuna mtu afahamikaye kama Juma Nature, lakini pia vile vile Mheshimiwa Temba, mtu kama Nandi, mtu kama Shishi Baby, mtu kama Bilnenga, wasanii wengi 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 wengi, kama mtu kama Baba Levo. Hao ni miongoni mwa wasanii ambao wataperform, lakini pia vile vile msanii kutoka kule nchini Congo afahamikaye kama Koffi Olomide, naye atakuwa ni miongoni mwa wadau ambao au wasanii wakubwa ambao wanaenda kufurahisha mashabiki haswa, na yeye akiwa ni miongoni mwa watu ambao wanaipenda kindakindaki club ya Young Africa. Wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao sasa hivi tunakukumbusha, tunakuhamasisha, tunakuhitaji uwe ni miongoni mwa watu wa mwanzoni kabisa kuweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, ili mradi iwe rahisi kujua kufahamu yale yote ambayo yanaenda kuendelea katika masuala ya kisoka. Na kama unavyofahamu timu ya Yanga bwana ni timu ambayo tunasema ni ya wananchi, na timu ya wananchi inakuwa na mambo mengi. Timu ya wananchi inakuwa ina tunasema ina msukumo haswa ikiwa uwanjani, ina msukumo haswa wakiwa kuelekea katika michezo yao ya club. Na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, ili mradi uwe wa kwanza kupata habari, details na matukio yote kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Ebare, ciao. Genex Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to Genex Online TV. I hope you well and good. That's your time. Subscribe, like na kucomment, ili mladi uwe kwanza kupata habari na details nyingi zaidi kuhusu masuala ya kimichezo. Leo pia
Ni siku miongoni mwa siku ambapo moja kati ya vitu vikubwa tunavyotamani kuvitazama haswa katika masuala ya kimichezo ni juu ya mchezo mkubwa kabisa ambapo timu ya Young Africa leo ikiwa ile siku yao kabisa special wanayoita siku ya wananchi, mchezo ambao utakuwa ni wa kutambulisha wachezaji wapya kwa kikosi cha Young Africa, lakini pia vile vile ni siku ambayo imekuwa adhimu sana kwa klabu hii kwa sababu ndio siku kama kelele cha furaha au sherehe katika kikosi chao, lakini pia vile vile haswa mashabiki na wachezaji kwa pamoja wanakutana na kusherehekea kwa mchezo mmoja takatifu, mchezo mmoja mkubwa na wa kupendeza zaidi. Leo mchezo ambao Yanga watakutana na timu ya Zanaco, moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri sana katika ligi ya kule nchini kwao. Sasa kitu kikubwa ambacho labda haufahamu ni kwamba katika mchezo huu kuna mengi au katika tamasha hili ambapo timu ya Young Africa leo wanasherehekea kama siku ya wananchi, kuna vitu vikubwa vingi ambavyo itakuwa vinaendelea kama vile special appearance ya wasanii wakubwa kutoka Africa, lakini pia vile vile na wasanii wa ndani wa Africa. Moja ya wasanii wakubwa ambao watakuwepo ni kati ya msanii kama Koffi Olomide ambaye yeye atakuja kuperform katika uwanja wa Mkapa Stadium katika mchezo huu mkubwa kati ya timu ya Young Africa dhidi ya timu ya Zanaco. Mengi ambayo yatajiri, lakini pia vile vile na uwepo wa Haji Manara, mchezaji msemaji huyu wa zamani wa klabu ya Simba, yeye pia atakuwepo ni miongoni mwa watu ambao washereheshaji wakubwa kabisa katika mchezo huu hapa, ambapo timu kubwa, timu ambayo ina watu wengi, timu ambayo inakubalika sana katika nchi ya Afrika, sana sana nchini Tanzania, katika bara la Afrika, lakini vile vile katika nchi ya Tanzania, nazungumzia timu ya Young Africa. Leo wana mengi ambayo wanaenda kuyatoa pale katika uwanja wa Mkapa Stadium, ambapo sherehe hizi zinaanza muda si mrefu kwa majira yetu huku ya Tanzania bara, kwa masaa ya Afrika ya mashariki pia kwa majira ya saa 7 majambo yanaanza mpaka pale kuelekea kwa majira ya saa 10 kwenda saa 11 mchezo huu ambao utakuwa unachezwa. Tunatarajia kuyaona mengi, tunatarajia kuona mchezo huu ambao aina yake, ambapo timu ya Young Africa kuna wachezaji wengi sana ambao watakuwepo leo, ambao wengi wanawasubiri kuona uwezo wake, uwezo wao, lakini pia vile kuona kile ambacho kitakuwa kinajiri kuelekea kwa mchezo huo mkubwa ambapo timu ya Young Africa watakumbana na timu ya Zanaco. Wengi pia mashabiki wana mengi ya kusema, je, ni kipi na ni lipi ambalo litaenda kujitokeza katika mchezo huo mkubwa, mchezo huo ambao wenye furaha zaidi kwa mashabiki, kuwafanya mashabiki kuwa na amani, kuwa na ile hali ya shauku kujua je timu yao imefikia uwezo upi. Mimi nakukumbusha wewe kwako tu usiache kusubscribe. Bonyeza alama ya kengele ili mradi upate details na habari nyingi kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV, maana hapa ndio sehemu murua zaidi kukupa yale ambayo yanakuwa yanajiri haswa kuhusu masuala ya kimichezo na burudani. Mimi naitwa Mr. Chiwaga, that's my name, utakuwa umetisha zaidi. Sasa unaambiwa ni kipi Manara ambacho amekiandaa kuelekea kwa mchezo huu? Ni kipi ambacho Manara amekipanga kukionyesha kuelekea kwa mchezo huu? Natumaini watu wengi zaidi wanatamani kujionea mengi zaidi mazuri katika klabu yao ya Young Africa, lakini pia vile vile wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao wanatamani kujionea mengi zaidi katika klabu hii ya Young Africa. Yote haya utayaona kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Manara leo atakuwa na kipi au anamsema upi mpya ambao mashabiki wanatamani kuona? Miongoni mwa wasanii ambao kutokea Tanzania wataweza kuperform, kuna mtu afahamikaye kama Juma Nature, lakini pia vile vile Mheshimiwa Temba, mtu kama Nandi, mtu kama Shish Baby, mtu kama Bilnenga, wasanii wengi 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 kama mtu kama Baba Levo. Hao ni miongoni mwa wasanii ambao wataperform, lakini pia vile vile msanii kutoka kule nchini Congo afahamikaye kama Koffi Olomide naye atakuwa ni miongoni mwa wadau ambao au wasanii wakubwa ambao wanaenda kufurahisha mashabiki haswa, na yeye akiwa ni miongoni mwa watu ambao wanaipenda kindaki ndaki club ya Young Africa. Wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao sasa hivi tunakukumbusha, tunakuhamasisha, tunakuhitaji uwe ni miongoni mwa watu wa mwanzoni kabisa kuweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, ili mradi iwe rahisi kujua kufahamu yale yote ambayo yanaenda kuendelea katika masuala ya kisoka. Na kama unavyofahamu timu ya Yanga bwana ni timu ambayo tunasema ni ya wananchi, na timu ya wananchi inakuwa na mambo mengi. Timu ya wananchi inakuwa tunasema ina msukumo haswa ikiwa uwanjani, ina msukumo haswa wakiwa kuelekea katika michezo yao ya club.
Na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi uwe wa kwanza kupata habari, details na matukio yote kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Bye, ciao. Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, welcome to Gen X Online TV. I hope you well and good. That's the time. Subscribe, like na kucomment ili mladi wewe kwanza kupata habari na details nyingi zaidi kuhusu masuala ya kimichezo. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo moja kati ya vitu vikubwa tunavyotamani kuvitazama haswa katika masuala ya kimichezo ni juu ya mchezo mkubwa kabisa ambapo timu ya Young Africa leo ikiwa ile siku yao kabisa special wanayoita siku ya wananchi, mchezo ambao utakuwa ni wa kutambulisha wachezaji wapya kwa kikosi cha Young Africa, lakini pia vile vile ni siku ambayo imekuwa adhimu sana kwa klabu hii kwa sababu ndio siku kama kilele cha furaha au sherehe katika kikosi chao, lakini pia vile vile haswa mashabiki na wachezaji kwa pamoja wanakutana na kusherehekea kwa mchezo mmoja takatifu, mchezo mmoja mkubwa na wa kupendeza zaidi. Leo mchezo ambao Yanga watakutana na timu ya Zanaco, moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri sana katika ligi ya kule nchini kwao. Sasa kitu kikubwa ambacho labda haufahamu ni kwamba katika mchezo huu kuna mengi au katika tamasha hili ambapo timu ya Young Africa leo wanasherehekea kama siku ya wananchi, kuna vitu vikubwa vingi ambavyo vitakuwa vinaendelea kama vile special appearance ya wasanii wakubwa kutoka Africa, lakini pia vile vile na wasanii wa ndani wa Africa. Moja ya wasanii wakubwa ambao watakuwepo ni kati ya msanii kama Koffi Olomide ambaye yeye atakuja kuperform katika uwanja wa Mkapa Stadium katika mchezo huu mkubwa kati ya timu ya Young Africa dhidi ya timu ya Zanaco. Mengi ambayo yatajiri, lakini pia vile vile na uwepo wa Haji Manara, mchezaji msemaji huyu wa zamani wa klabu ya Simba, yeye pia atakuwepo ni miongoni mwa watu ambao washereheshaji wakubwa kabisa katika mchezo huu hapa, ambapo timu kubwa, timu ambayo ina watu wengi, timu ambayo inakubalika sana katika nchi ya Afrika, sana sana nchini Tanzania, katika bara la Afrika, lakini vile vile katika nchi ya Tanzania. Nazungumzia timu ya Young Africa, leo wana mengi ambayo wanaenda kuyatoa pale katika uwanja wa Mkapa Stadium, ambapo sherehe hizi zinaanza muda si mrefu kwa majira yetu huku ya Tanzania bara, kwa masaa ya Afrika ya mashariki pia kwa majira ya saa 7 majambo yanaanza mpaka pale kuelekea kwa majira ya saa 10 kwenda saa 11 mchezo huu ambao utakuwa unachezwa. Tunatarajia kuyaona mengi, tunatarajia kuona mchezo huu ambao aina yake, ambapo timu ya Young Africa kuna wachezaji wengi sana ambao watakuwepo leo, ambao wengi wanawasubiri kuona uwezo wake, uwezo wao, lakini pia vile kuona kile ambacho kitakuwa kinajiri kuelekea kwa mchezo huu mkubwa ambapo timu ya Young Africa watakumbana na timu ya Zanaco. Wengi pia mashabiki wana mengi ya kusema, je, ni kipi na ni lipi ambalo litaenda kujitokeza katika mchezo huu mkubwa, mchezo huu ambao wenye furaha zaidi kwa mashabiki, kuwafanya mashabiki kuwa na amani, kuwa na ile hali ya shauku kujua je timu yao imefikia uwezo upi. Mimi nakukumbusha wewe kwako tu usiache kusubscribe. Bonyeza alama ya kengele ili mradi upate details na habari nyingi kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV, maana hapa ndio sehemu murua zaidi kukupa yale ambayo yanakuwa yanajiri haswa kuhusu masuala ya kimichezo na burudani. Mimi naitwa Mr. Chiwaga, that's my name, to competition zaidi. Sasa unaambiwa ni kipi Manara ambacho amekiandaa kuelekea kwa mchezo huu? Ni kipi ambacho Manara amekipanga kukionyesha kuelekea kwa mchezo huu? Natumaini watu wengi zaidi wanatamani kujionea mengi zaidi mazuri katika klabu yao ya Young Africa, lakini pia vile vile wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao wanatamani kujionea mengi zaidi katika klabu hii ya Young Africa. Yote haya utayaona kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Manara leo atakuwa na kipi au anamsema upi mpya ambao mashabiki wanatamani kuona? Miongoni mwa wasanii ambao kutoka Tanzania wataweza kuperform, kuna mtu afahamikaye kama Juma Nature, lakini pia vile vile Mheshimiwa Temba, mtu kama Nandi, mtu kama Shishi Baby, mtu kama Bill Nenga,
wasanii wengi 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 kama mtu kama Baba Levo, hao ni miongoni mwa wasanii ambao wataperform, lakini pia vile vile msanii kutoka kule nchini Congo afahamikaye kama Koffi Olomide naye atakuwa ni miongoni mwa wadau ambao au wasanii wakubwa ambao wanaenda kufurahisha mashabiki haswa, na yeye akiwa ni miongoni mwa watu ambao wanaipenda kindaki ndaki club ya Young Africa. Wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao sasa hivi tunakukumbusha, tunakuhamasisha, tunakuhitaji uwe ni miongoni mwa watu wa mwanzoni kabisa kuweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, ili mradi iwe rahisi kujua kufahamu yale yote ambayo yanaenda kuendelea katika masuala ya kisoka. Na kama unavyofahamu timu ya Yanga bwana ni timu ambayo tunasema ni ya wananchi, na timu ya wananchi inakuwa na mambo mengi. Timu ya wananchi inakuwa ina tunasema ina msukumo haswa ikiwa uwanjani, ina msukumo haswa wakiwa kuelekea katika michezo yao ya club. Na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, ili mradi uwe wa kwanza kupata habari, details na matukio yote kupitia hapa hapa ndani ya GeneX Online TV. Bye, ciao. GeneX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, welcome to GeneX Online TV. I hope you well and good. That's the time. Subscribe, like na kucomment, ili mradi wewe kwanza kupata habari na details nyingi zaidi kuhusu masuala ya kimichezo. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo moja kati ya vitu vikubwa tunavyotamani kuvitazama haswa katika masuala ya kimichezo ni juu ya mchezo mkubwa kabisa ambapo timu ya Young Africa leo ikiwa ile siku yao kabisa special wanayoita siku ya wananchi, mchezo ambao utakuwa ni wa kutambulisha wachezaji wapya kwa kikosi cha Young Africa. Lakini pia vile vile ni siku ambayo imekuwa adhimu sana kwa klabu hii, kwa sababu ndio siku kama kilele cha furaha au sherehe katika kikosi chao, lakini pia vile vile haswa mashabiki na wachezaji kwa pamoja wanakutana na kusherehekea kwa mchezo mmoja takatifu, mchezo mmoja mkubwa na wa kupendeza zaidi. Leo mchezo ambao Yanga watakutana na timu ya Zanaco, moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri sana katika ligi ya kule nchini kwao. Sasa kitu kikubwa ambacho labda haufahamu ni kwamba katika mchezo huu kuna mengi, au katika tamasha hili ambapo timu ya Young Africa leo wanasherehekea kama siku ya wananchi, kuna vitu vikubwa vingi ambavyo vitakuwa vinaendelea, kama vile special appearance ya wasanii wakubwa kutoka Afrika, lakini pia vile vile na wasanii wa ndani wa Afrika. Moja ya wasanii wakubwa ambao watakuwepo ni kati ya msanii kama Koffi Olomide, ambaye yeye atakuja kuperform katika uwanja wa Mkapa Stadium katika mchezo huu mkubwa kati ya timu ya Young Africa dhidi ya timu ya Zanaco. Mengi ambayo yatajiri, lakini pia vile vile na uwepo wa Haji Manara, mchezaji msemaji huyu wa zamani wa club ya Simba, yeye pia atakuwepo ni miongoni mwa watu ambao washereheshaji wakubwa kabisa katika mchezo huu hapa, ambapo timu kubwa, timu ambayo ina watu wengi, timu ambayo inakubalika sana katika nchi ya Afrika, sana sana nchini Tanzania, katika bara la Afrika, lakini vile vile katika nchi ya Tanzania. Nazungumzia timu ya Young Africa, leo wana mengi ambayo wanaenda kuyatoa pale katika uwanja wa Mkapa Stadium, ambapo sherehe hizi zinaanza muda si mrefu kwa majira yetu huku ya Tanzania bara, kwa masaa ya Afrika ya Mashariki pia kwa majira ya saa 7 majambo yanaanza mpaka pale kuelekea kwa majira ya saa 10 kwenda saa 11 mchezo huu ambao utakuwa unachezwa. Tunatarajia kuyaona mengi, tunatarajia kuona mchezo huu ambao aina yake, ambapo timu ya Young Africa kuna wachezaji wengi sana ambao watakuwepo leo, ambao wengi wanawasubiri kuona uwezo wake, uwezo wao, lakini pia vile kuona kile ambacho kitakuwa kinajiri kuelekea kwa mchezo huu mkubwa, ambapo timu ya Young Africa watakumbana na timu ya Zanaco. Wengi pia mashabiki wana mengi ya kusema, je, ni kipi na ni lipi ambalo litaenda kujitokeza katika mchezo huu mkubwa, mchezo huu ambao wenye furaha zaidi kwa mashabiki, kuwafanya mashabiki kuwa na amani, kuwa na ile hali ya shauku kujua, je, timu yao imefikia uwezo upi.
Mimi nakukumbusha wewe kwako tu usiache kusubscribe. Bonyeza alama ya kengele ili mradi upate details na habari nyingi kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV, maana hapa ndio sehemu murua zaidi kukupa yale ambayo yanakuwa yanajiri haswa kuhusu masuala ya kimichezo na burudani. Mimi naitwa Mr. Chiwaga, that's my name, to kuhamasisha zaidi. Sasa unaambiwa ni kipi Manara ambacho amekiandaa kuelekea kwa mchezo huu? Ni kipi ambacho Manara amekipanga kukionyesha kuelekea kwa mchezo huu? Natumaini watu wengi zaidi wanatamani kujionea mengi zaidi mazuri katika klabu yao ya Young Africa, lakini pia vile vile wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao wanatamani kujionea mengi zaidi katika klabu hii ya Young Africa. Yote haya utayaona kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Yeah, Manara leo atakuwa na kipi au anamsema upi mpya ambao mashabiki wanatamani kuona? Miongoni mwa wasanii ambao kutokea Tanzania wataweza kuperform, kuna mtu afahamikaye kama Juma Nature, lakini pia vile vile mheshimiwa Temba, mtu kama Nandi, mtu kama Shishi Baby, mtu kama Bilnenga, wasanii wengi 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 kama mtu kama Baba Levo. Hao ni miongoni mwa wasanii ambao wataperform, lakini pia vile vile msanii kutoka kule nchini Congo afahamikaye kama Koffi Olomide naye atakuwa ni miongoni mwa wadau ambao au wasanii wakubwa ambao wanaenda kufurahisha mashabiki haswa, na yeye akiwa ni miongoni mwa watu ambao wanaipenda kindakindaki club ya Young Africa. Wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao sasa hivi tunakukumbusha, tunakuhamasisha, tunakuhitaji uwe ni miongoni mwa watu wa mwanzoni kabisa kuweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, ili mradi iwe rahisi kujua kufahamu yale yote ambayo yanaenda kuendelea katika masuala ya kisoka. Na kama unavyofahamu timu ya Yanga bwana ni timu ambayo tunasema ni ya wananchi, na timu ya wananchi inakuwa na mambo mengi. Timu ya wananchi inakuwa ina tunasema ina msukumo haswa ikiwa uwanjani, ina msukumo haswa wakiwa kuelekea katika michezo yao ya club. Na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi uwe wa kwanza kupata habari, details na matukio yote kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Bye, ciao. Genex Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to Genex Online TV. I hope you well and good. That's the time. Subscribe, like na kucomment ili mladi uwe kwanza kupata habari na details nyingi zaidi kuhusu masuala ya kimichezo. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo moja kati ya vitu vikubwa tunavyotamani kuvitazama haswa katika masuala ya kimichezo ni juu ya mchezo mkubwa kabisa ambapo timu ya Young Africa leo ikiwa ile siku yao kabisa special wanayoita siku ya wananchi, mchezo ambao utakuwa ni wa kutambulisha wachezaji wapya kwa kikosi cha Young Africa, lakini pia vile vile ni siku ambayo imekuwa adhimu sana kwa klabu hii kwa sababu ndio siku kama kilele cha furaha au sherehe katika kikosi chao, lakini pia vile vile haswa mashabiki na wachezaji kwa pamoja wanakutana na kusherehekea kwa mchezo mmoja takatifu, mchezo mmoja mkubwa na wa kupendeza zaidi. Leo mchezo ambao Yanga watakutana na timu ya Zanaco, moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri sana katika ligi ya kule nchini kwao. Sasa kitu kikubwa ambacho labda haufahamu ni kwamba katika mchezo huu kuna mengi au katika tamasha hili ambapo timu ya Young Africa leo wanasherehekea kama siku ya wananchi, kuna vitu vikubwa vingi ambavyo vitakuwa vinaendelea kama vile special appearance ya wasanii wakubwa kutoka Africa, lakini pia vile vile na wasanii wa ndani wa Africa. Moja ya wasanii wakubwa ambao watakuwepo ni kati ya msanii kama Koffi Olomide ambaye yeye atakuja kuperform katika uwanja wa Mkapa Stadium katika mchezo huu mkubwa kati ya timu ya Young Africa dhidi ya timu ya Zanaco. Mengi ambayo yatajiri, lakini pia vile vile na uwepo wa Haji Manara, mchezaji msemaji huyu wa zamani wa club ya Simba, yeye pia atakuwepo ni miongoni mwa watu ambao washereheshaji wakubwa kabisa katika mchezo huu hapa, ambapo timu kubwa, timu ambayo ina watu wengi, timu ambayo inakubalika sana katika nchi ya Afrika, sana sana nchini Tanzania, katika bara la Afrika, lakini vile vile katika nchi ya Tanzania. Nazungumzia timu ya Young Africa, leo wana mengi ambayo wanaenda kuyatoa pale katika uwanja wa Mkapa Stadium, ambapo sherehe hizi zinaanza muda si mrefu kwa majira yetu huku ya
Tanzania bara, kwa masaa ya Afrika ya mashariki pia, kwa majira ya saa 7 majambo yanaanza mpaka pale kuelekea kwa majira ya saa 10 kwenda saa 11 mchezo huu ambao utakuwa unachezwa. Tunatarajia kuyaona mengi, tunatarajia kuona mchezo huu ambao wa aina yake, ambapo timu ya Young Africa kuna wachezaji wengi sana ambao watakuwepo leo, ambao wengi wanawasubiri kuona uwezo wake, uwezo wao, lakini pia vile kuona kile ambacho kitakuwa kinajiri kuelekea kwa mchezo huu mkubwa, ambapo timu ya Young Africa watakumbana na timu ya Zanaco. Wengi pia mashabiki wana mengi ya kusema, je, ni kipi na ni lipi ambalo litaenda kujitokeza katika mchezo huu mkubwa, mchezo huu ambao wenye furaha zaidi kwa mashabiki, kuwafanya mashabiki kuwa na amani, kuwa na ile hali ya shauku kujua, je, timu yao imefikia uwezo upi. Mimi nakukumbusha wewe kwako tu usiache kusubscribe. Bonyeza alama ya kengele ili mradi upate details na habari nyingi kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV, maana hapa ndio sehemu murua zaidi kukupa yale ambayo yanakuwa yanajiri haswa kuhusu masuala ya kimichezo na burudani. Mimi naitwa Mr. Chiwaga, that's my name, to komitisha zaidi. Sasa unaambiwa ni kipi Manara ambacho amekiandaa kuelekea kwa mchezo huu? Ni kipi ambacho Manara amekipanga kukionyesha kuelekea kwa mchezo huu? Natumaini watu wengi zaidi wanatamani kujionea mengi zaidi mazuri katika klabu yao ya Young Africa, lakini pia vile vile wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao wanatamani kujionea mengi zaidi katika klabu hii ya Young Africa. Yote haya utayaona kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Yeah, Manara leo atakuwa na kipi au anamsema upi mpya ambao mashabiki wanatamani kuona? Miongoni mwa wasanii ambao kutokea Tanzania wataweza kuperform, kuna mtu afahamikaye kama Juma Nature, lakini pia vile vile mheshimiwa Temba, mtu kama Nandi, mtu kama Shishi Baby, mtu kama Bilnenga, wasanii wengi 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 wengi, kama mtu kama Baba Levo. Hao ni miongoni mwa wasanii ambao wataperform, lakini pia vile vile msanii kutoka kule nchini Congo afahamikaye kama Koffi Olomide, naye atakuwa ni miongoni mwa wadau ambao au wasanii wakubwa ambao wanaenda kufurahisha mashabiki, haswa na yeye akiwa ni miongoni mwa watu ambao wanaipenda kindakindaki club ya Young Africa. Wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao sasa hivi tunakukumbusha, tunakuhamasisha, tunakuhitaji uwe ni miongoni mwa watu wa mwanzoni kabisa kuweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, ili mradi iwe rahisi kujua kufahamu yale yote ambayo yanaenda kuendelea katika masuala ya kisoka. Na kama unavyofahamu, timu ya Yanga bwana ni timu ambayo tunasema ni ya wananchi, na timu ya wananchi inakuwa na mambo mengi. Timu ya wananchi inakuwa ina tunasema ina msukumo haswa ikiwa uwanjani, ina msukumo haswa wakiwa kuelekea katika michezo yao ya club. Na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi uwe wa kwanza kupata habari, details na matukio yote kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Bye, ciao. Genex Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to Genex Online TV. I hope you well and good. That's your time. Subscribe, like na kucomment ili mradi uwe kwanza kupata habari na details nyingi zaidi kuhusu masuala ya kimichezo. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo moja kati ya vitu vikubwa tunavyotamani kuvitazama haswa katika masuala ya kimichezo ni juu ya mchezo mkubwa kabisa, ambapo timu ya Young Africa leo ikiwa ile siku yao kabisa special wanayoita siku ya wananchi, mchezo ambao utakuwa ni wa kutambulisha wachezaji wapya kwa kikosi cha Young Africa. Lakini pia vile vile ni siku ambayo imekuwa adhimu sana kwa klabu hii, kwa sababu ndio siku kama kilele cha furaha au sherehe katika kikosi chao, lakini pia vile vile haswa mashabiki na wachezaji kwa pamoja wanakutana na kusherehekea kwa mchezo mmoja takatifu, mchezo mmoja mkubwa na wa kupendeza zaidi. Leo mchezo ambao Yanga watakutana na timu ya Zanaco, moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri sana katika ligi ya kule nchini kwao. Sasa kitu kikubwa ambacho labda haufahamu ni kwamba katika mchezo huu kuna mengi, au katika tamasha hili ambapo timu ya Young Africa leo wanasherehekea
kuelekea kama siku ya wananchi, kuna vitu vikubwa vingi ambavyo vitakuwa vinaendelea, kama vile special appearance ya wasanii wakubwa kutoka Afrika, lakini pia vile vile na wasanii wa ndani wa Afrika. Moja ya wasanii wakubwa ambao watakuwepo ni kati ya msanii kama Koffi Olomide, ambaye yeye atakuja kuperform katika uwanja wa Mkapa Stadium katika mchezo huu mkubwa kati ya timu ya Young Africa dhidi ya timu ya Zanaco. Mengi ambayo yatajiri, lakini pia vile vile na uwepo wa Haji Manara, msemaji huyu wa zamani wa klabu ya Simba. Yeye pia atakuwepo ni miongoni mwa watu ambao washereheshaji wakubwa kabisa katika mchezo huu hapa, ambapo timu kubwa, timu ambayo ina watu wengi, timu ambayo inakubalika sana katika nchi ya Afrika, sana sana nchini Tanzania, katika bara la Afrika, lakini vile vile katika nchi ya Tanzania. Nazungumzia timu ya Young Africa. Leo wana mengi ambayo wanaenda kuyatoa pale katika uwanja wa Mkapa Stadium, ambapo sherehe hizi zinaanza muda si mrefu kwa majira yetu huku ya Tanzania bara, kwa masaa ya Afrika ya Mashariki pia kwa majira ya saa 7 majambo yanaanza, mpaka pale kuelekea kwa majira ya saa 10 kwenda saa 11 mchezo huu ambao utakuwa unachezwa. Tunatarajia kuyaona mengi, tunatarajia kuona mchezo huu ambao aina yake, ambapo timu ya Young Africa kuna wachezaji wengi sana ambao watakuwepo leo, ambao wengi wanawasubiri kuona uwezo wake, uwezo wao, lakini pia vile kuona kile ambacho kitakuwa kinajiri kuelekea kwa mchezo huo mkubwa, ambapo timu ya Young Africa watakumbana na timu ya Zanaco. Wengi pia mashabiki wana mengi ya kusema. Je, ni kipi na ni lipi ambalo litaenda kujitokeza katika mchezo huo mkubwa, mchezo huo ambao wenye furaha zaidi kwa mashabiki, kuwafanya mashabiki kuwa na amani, kuwa na ile hali ya shauku kujua je timu yao imefikia uwezo upi. Mimi nakukumbusha wewe kwako tu usiache kusubscribe. Bonyeza alama ya kengele ili mradi upate details na habari nyingi kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV, maana hapa ndio sehemu murua zaidi kukupa yale ambayo yanakuwa yanajiri haswa kuhusu masuala ya kimichezo na burudani. Mimi naitwa Mr. Chiwaga, that's my name, utakuwa umetisha zaidi. Sasa unaambiwa ni kipi Manara ambacho amekiandaa kuelekea kwa mchezo huu? Ni kipi ambacho Manara amekipanga kukionyesha kuelekea kwa mchezo huu? Natumaini watu wengi zaidi wanatamani kujionea mengi zaidi mazuri katika klabu yao ya Young Africa, lakini pia vile vile wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao wanatamani kujionea mengi zaidi katika klabu hii ya Young Africa. Yote haya utayaona kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Je, Manara leo atakuwa na kipi au anamsema upi mpya ambao mashabiki wanatamani kuona? Miongoni mwa wasanii ambao kutoka Tanzania wataweza kuperform, kuna mtu afahamikaye kama Juma Nature, lakini pia vile vile Mheshimiwa Temba, mtu kama Nandi, mtu kama Shish Baby, mtu kama Bilnenga, wasanii wengi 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 wengi, kama mtu kama Baba Levo. Hao ni miongoni mwa wasanii ambao wataperform, lakini pia vile vile msanii kutoka kule nchini Congo afahamikaye kama Koffi Olomide, naye atakuwa ni miongoni mwa wadau ambao au wasanii wakubwa ambao wanaenda kufurahisha mashabiki, haswa na yeye akiwa ni miongoni mwa watu ambao wanaipenda kindakindaki club ya Young Africa. Wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao sasa hivi tunakukumbusha, tunakuhamasisha, tunakuhitaji uwe ni miongoni mwa watu wa mwanzoni kabisa kuweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, ili mradi iwe rahisi kujua kufahamu yale yote ambayo yanaenda kuendelea katika masuala ya kisoka. Na kama unavyofahamu timu ya Yanga bwana ni timu ambayo tunasema ni ya wananchi, na timu ya wananchi inakuwa na mambo mengi. Timu ya wananchi inakuwa ina tunasema ina msukumo haswa ikiwa uwanjani, ina msukumo haswa wakiwa kuelekea katika michezo yao ya club. Na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi uwe wa kwanza kupata habari, details na matukio yote kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Bye, ciao. Genex Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, welcome to Genex Online TV. I hope you well and good. That's the time. Subscribe, like na kucomment ili mradi uwe kwanza kupata habari na details nyingi zaidi kuhusu masuala ya kimichezo. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo moja kati ya vitu vikubwa tunavyotamani kuvitazama haswa katika masuala ya kimichezo ni juu ya mchezo mkubwa kabisa, ambapo timu ya Young Africa leo ikiwa
ile siku yao kabisa special wanayoita siku ya wananchi, mchezo ambao utakuwa ni wa kutambulisha wachezaji wapya kwa kikosi cha Young Africa. Lakini pia vile vile ni siku ambayo imekuwa adhimu sana kwa klabu hii, kwa sababu ndio siku kama kelele cha furaha au sherehe katika kikosi chao, lakini pia vile vile haswa mashabiki na wachezaji kwa pamoja wanakutana na kusherehekea kwa mchezo mmoja takatifu, mchezo mmoja mkubwa na wa kupendeza zaidi. Leo mchezo ambao Yanga watakutana na timu ya Zanaco, moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri sana katika ligi ya kule nchini kwao. Sasa kitu kikubwa ambacho labda haufahamu ni kwamba katika mchezo huu kuna mengi, au katika tamasha hili ambapo timu ya Young Africa leo wanasherehekea kama siku ya wananchi, kuna vitu vikubwa vingi ambavyo itakuwa vinaendelea, kama vile special appearance ya wasanii wakubwa kutoka Afrika, lakini pia vile vile na wasanii wa ndani wa Afrika. Moja ya wasanii wakubwa ambao watakuwepo ni kati ya msanii kama Koffi Olomide, ambaye yeye atakuja kuperform katika uwanja wa Mkapa Stadium katika mchezo huu mkubwa kati ya timu ya Young Africa dhidi ya timu ya Zanaco. Mengi ambayo yatajiri, lakini pia vile vile na uwepo wa Haji Manara, mchezaji msemaji huyu wa zamani wa klabu ya Simba, yeye pia atakuwepo ni miongoni mwa watu ambao washereheshaji wakubwa kabisa katika mchezo huu hapa, ambapo timu kubwa, timu ambayo ina watu wengi, timu ambayo inakubalika sana katika nchi ya Afrika, sana sana nchini Tanzania, katika bara la Afrika, lakini vile vile katika nchi ya Tanzania, nazungumzia timu ya Young Africa. Leo wana mengi ambayo wanaenda kuyatoa pale katika uwanja wa Mkapa Stadium, ambapo sherehe hizi zinaanza muda si mrefu kwa majira yetu huku ya Tanzania bara, kwa masaa ya Afrika ya Mashariki pia kwa majira ya saa 7 majambo yanaanza mpaka pale kuelekea kwa majira ya saa 10 kwenda saa 11 mchezo huu ambao utakuwa unachezwa. Tunatarajia kuyaona mengi, tunatarajia kuona mchezo huu ambao wa aina yake, ambapo timu ya Young Africa kuna wachezaji wengi sana ambao watakuwepo leo, ambao wengi wanawasubiri kuona uwezo wake, uwezo wao, lakini pia vile kuona kile ambacho kitakuwa kinajiri kuelekea kwa mchezo huu mkubwa, ambapo timu ya Young Africa watakumbana na timu ya Zanaco. Wengi pia mashabiki wana mengi ya kusema, je, ni kipi na ni lipi ambalo litaenda kujitokeza katika mchezo huu mkubwa, mchezo huu ambao wenye furaha zaidi kwa mashabiki, kuwafanya mashabiki kuwa na amani, kuwa na ile hali ya shauku kujua je timu yao imefikia uwezo upi. Mimi nakukumbusha wewe kwako tu usiache kusubscribe. Bonyeza alama ya kengele ili mradi upate details na habari nyingi kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV, maana hapa ndio sehemu murua zaidi kukupa yale ambayo yanakuwa yanajiri haswa kuhusu masuala ya kimichezo na burudani. Mimi naitwa Mr. Chiwaga, that's my name, tutakuwa umetisha zaidi. Sasa unaambiwa ni kipi Manara ambacho amekiandaa kuelekea kwa mchezo huu? Ni kipi ambacho Manara amekipanga kukionyesha kuelekea kwa mchezo huu? Natumaini watu wengi zaidi wanatamani kujionea mengi zaidi mazuri katika klabu yao ya Young Africa, lakini pia vile vile wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao wanatamani kujionea mengi zaidi katika klabu hii ya Young Africa. Yote haya utayaona kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Manara leo atakuwa na kipi au anamsema upi mpya ambao mashabiki wanatamani kuona? Miongoni mwa wasanii ambao kutoka Tanzania wataweza kuperform, kuna mtu afahamikaye kama Juma Nature, lakini pia vile vile Mheshimiwa Temba, mtu kama Nandi, mtu kama Shishi Baby, mtu kama Bilnenga, wasanii wengi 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 wengi, kama mtu kama Baba Levo. Hao ni miongoni mwa wasanii ambao wataperform, lakini pia vile vile msanii kutoka kule nchini Congo afahamikaye kama Koffi Olomide, naye atakuwa ni miongoni mwa wadau ambao au wasanii wakubwa ambao wanaenda kufurahisha mashabiki haswa, na yeye akiwa ni miongoni mwa watu ambao wanaipenda kindakindaki klabu ya Young Africa. Wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao sasa hivi tunakukumbusha, tunakuhamasisha, tunakuhitaji uwe ni miongoni mwa watu wa mwanzoni kabisa kuweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, ili mradi iwe rahisi kujua kufahamu yale yote ambayo yanaenda kuendelea katika masuala ya kisoka. Na kama unavyofahamu, timu ya Yanga bwana ni timu ambayo tunasema ni ya wananchi, na timu ya wananchi inakuwa na mambo mengi. Timu ya wananchi inakuwa ina tunasema ina msukumo haswa ikiwa uwanjani, ina msukumo haswa wakiwa kuelekea katika michezo yao ya club. Na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, ili mradi uwe wa kwanza kupata habari, details na matukio yote kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Bye, ciao.